residents to embrace peaceful campaigns irrespective of their party affiliation. Speaking at Soget Village during burial of the late Jeremiah Rono, a victim of political violence, the leaders called for unity and political tolerance ahead of the August 8th elections. Hizi watu wa Jubilee tunaomba kura kwa amani na tunatembea kwa amani. Na hakuna bahali ya tukanyagi. Hakuna bahali ya tukanyagi hapa Imurwa Digiri. Sisi tumeeleza watu wetu tupige siasa na amani, tuombane kura na amani na tuhakikishe kwamba vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu wasiuane.